mwingine tena tunakualika ndani ya jamii yetu. Moyo wa kutoa ndilo tunazungumzia siku ya leo. Niko hapa na kijana Jimmy ambaye ana miaka 15. Na Jimmy ni mtoto yatima, mbali na hayo pia ni mgonjwa. Lakini tutusikie vizuri historia yake na jinsi ambavyo anaendelea na maisha yake. Jimmy, mambo vipi? Poa sana. Ukaniambia papa anaitwaje? Katurumbali. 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 Kaunti ya Embu. Runyenjes. Runyenjes. Unaendelea namna gani Jimmy ukiniangalia? Mimi niko sawa saizi. Lakini bado naendelea tu na oxygen concentrator. Yenye tulimbaiwa na Wanja Mwaura Foundation. Tumefurahia sana kwa hiyo oxygen concentrator. Juu nilikuwa nakaa osi. Tunashindwa nani atatununulia nini oxygen concentrator. Nini kilifanyika mpaka kuanza kutumia hii mtambo wa kutoa oxygen? Nilikuwa natokea tokea hivyo. Alafu sasa nikashikwa na ile inaitwa TB. Nipo siku na TB. Sasa nilikuwa naenda hospitali naambiwa ni pneumonia. Lakini daktari wako anajua ni nini. Nikienda osi nakosa oxygen naambiwa ni pneumonia. Napewa oxygen kwa 2 weeks. Narudi nyumbani tena nikikaa nyumbani tena. Nakaa for 2 weeks ama mwezi mmoja hivyo. Ile zida inaanzia tena. Narudi osi tena. Wanasema tena ni pneumonia. Saa hii TB kijulikana, ndiyo nilipigwa picha. Lakini kikozi ilikuwa inatoa hakuna. Tene nilipigwa picha, ndiyo ilionyesha na niko na TB. Na venye TB ilikuwa imenikula sasa, hizo rangi zangu ilikuwa imeharibu kabisa. Ndiyo sasa nikaanzia hizo ndawa za TB. Nikakunywa hadi miezi 6 ikaisha. Lakini nikisikia mwili wangu nikitoka tu kwa oxygen, nasikia kizunguzungu. Alafu siwezi lala. Sasa nikakuwa nakaa tu kwa oxygen. Sasa nikaenda tena osi. Kutoka hapo nilienda osi hebu. Nikalazwa huko 2 months nikapona, nikakuja nyumbani. Nikakaa huku miezi 3. Sasa nikiwa sawa, nikiwa napumua vizuri. Lakini venye nilikojeka tena. Nikaenda Embu January 2021. Kutoka hapo, nilitoka huko mwezi wa 3. Ndiyo 29. Nikarudi huko tena usiku, hiyo usiku nilitoka 6. Nikarudi huko saa 6 za usiku sasa. Hiyo usiku kwanza nilikuwa sijisikii sasa. Ndiyo ya kukosa oxygen. Nilipoenda huko nikakaa tena miezi 2. Nikatoka mwezi wa 5. Nikakuja huku nikakaa tena siku 2. Hai soso akaniambia hii ni stress. Ndiyo nikikuja huku nikikosa oxygen. Nashindwa kukula. Sikai na amani yani. Hata kulala silali. Nikukaa tu na mashida. Akanirudisha tena huko Osiembu. Aliponipeleka huko Osiembu, nikatibiwa tena. Saa mwezi wa 7 daktari wakagoma. Walipogoma, mi nilikuwa nakaa huko, nilikuwa peke yangu. Kwa hospitali? Kwa osi. Juu nikikuja nyumbani hakuna oxygen. Lakini juu osi, kuna chakula, kuna nini na oxygen iko. Nilikuwa nakaa huko sasa nilikuwa peke yangu. Nikavumilia wakagoma. Hiyo mgomo ikaisha. Ilipoisha mimi niliambia wazazi wakuja wanikujie. Ndio nasikia nimetokea hospitali. Ndio hata marafiki wangu siwaoni. Watu wa nyumbani huwa siwaoni. Hai nikaambia wazazi mimi nimetokea huku. Hawadhali niende nikakufia nyumbani. Nipo kuwa anasema hivyo wazazi akaniuliza utaenda kukaa huku hauna oxygen. Nikamwambia sasa hata huku nitatoroka. Nipo sema hivyo. Daktari wakasema nitolewe nikuja nyumbani venye nataka. Nipokuja nyumbani sikulala hiyo siku.
Ndiyo sasa nilienda kwa daktari wangu akaenda koma. Naye akanisaidia tena. Akaniambia kuna hospitali nyingine Ronyeges. Akanituma Ronyeges. Ya Ronyeges iko na daktari wazuri. Ndiyo nilipofika huko Ronyeges. Walinitibu kama mtoto wao. Ndiyo hata venye nilikuwa natibiwa hebu. Wa Ronyeges wamenitibu juu dawa nilipewa. Wakaniweka mahali pazuri. Alafu sasa nikawaambia hii shida yangu mimi imenisumbua sana. Na niko na shida ya concentrator. Ndio sasa waliita soso. Walipoita soso wakamwambia concentrator ya 120,000. Sasa soso aliposikia hivyo akasindwa kweli atatoka wazimu ama atafanya nini? Maana hana hiyo hela. Njua na hiyo pesa. Mimi nikimwambia hivyo nilikuwa nasikia kulia. Ndio ananiuliza hizo pesa zitatoka wapi? Au daktari wakamwambia hata sikichangwa sasa. Juu kwa nitakuwa nikikaa hosi 24/7 na stock yuko. Na hiyo wakati walikuwa wameshasema kwamba mapafu yako ndio haiwezi fanya kazi. Lazima unahitaji oksijeni. Sasa juu siliza nguvu. Yaani hiyo timbi ilikuwa imeanza kuzialipu kabisa. Juu ikijulikana sasa ilikuwa imesikura. Na wakati ukaanza kuchukua na hiyo ugonjwa kikuwa unalazwa na rudi unalazwa na uko umefika shule form kiwango gani? Mimi zaidi yangu mama yangu alikufa mwezi wa 4 2020. Yaani hiyo sasa tukiwa tumetoka shule pa mwezi wa 3 ndio tulienda nyumbani juu ya corona. Mwezi wa 3 mama akakufa mwezi wa 4. Tukakaa mwezi wa 4 wa 5 wasita sinda ikanianzia sasa. Nikienda choo msarani tu. Nikirudi hapa kwa nyumba. We, nabumua kama nimetoka Embu Town ama yani nimetoka mbali kabisa. Soso aku anaona kama ni kweli. Ndio hata nikimwambia hivyo. Ananiuliza kwa kule unaendanga. Unakujanga huko hapa ukiniambia hiyo mashinda yako. Sasa niliona nimeketi na nimeshindwa kutokea. Na huko tulikuwa tunaenda na marafiki. Ndio aliona hiyo shida imezidi sasa. Ulikuwa sekondari ama shule ya upili? Sekondari. Mwili iliponianzia hapo sasa. Nikipelekwa hosi wanapima timbi. Nini kiliua mama? Nini kiliua mama? Mama alikuwa anasumbuliwa tu na hii kifua. Hata nilikuwa nauliza kweli familia yetu itauliwa na kifua yote. Ndio mama alikuwa anasumbuliwa na kifua. Hata ya alikuwa juu ya hizi rangs. Alikuwa anasumbuka sana. Ndio alikuwa ananiambia kwanza nimpe maji. Nikimkumbuka. Na mimi zida zenye nimepitia. We. Nasikia kulia. Lakini za hizi sasa. Venye nimeona Wanja Foundation. Imetufanyia. We, aki kuna mama mwingine. Mimi nilikuwa nimeona nimefika mwisho. Mpaka dawa zangu nikaacha kukunywa. Nikasema wacha nikufe sasa hata mimi. Penye Mungu ameitoa. Siwezi sema kuna Mungu mwingine. Juu Mungu venye amenifanyia. Aki kuna Mungu. Ulikutana vipi na kina Wanja Foundation? Wanja Maora Foundation. Kuna daktari wa Ronyeges anaitwa Prudence. Ndiye alienda kwa bibi ya MCA wa huku Atuli. Akienda kwa hiyo bibi ya MCA naye bibi wa MCA anajuana na Wanja Maora. Hata yeye ni wa hiyo kikundi yao. Ndiye alimwambia kuna mtu anasaidianga watu. Anaweza kukusaidia. Naye Prudence ni mtu wa haraka haraka. Akapigia Wanja. Wanja alimwambia ametoka saa hizo hospitali na hiyo machini ilikuwa inatakikana na mtu mwingine. Prudence akamwambia tu njalipu tu. Uturetee hata akiwa ni machini. Akasema ni sawa ataleta. Sasa hata venye tulikuja home.
tulienda kwa naik baju hata kwa watu wakubwa wana stima. Hata nyumba ilikuwa imesha. Tulienda kwa naipa. Unamaanisha nyumba tuko hapa leo si ile nyumba ilikuwa hapa? Hii imejengwa na foundation na hiyo Waja Maura Foundation na wa Kenya. Sasa tukaenda huko kwa naipa. Sasa ndio Waja alikuja. Alikuja. Akaonyesha sasa nyumba yetu. Hata alikuwa sasa ameleta yeye machine peke yake. Alikuwa nafikiria hiyo ndio nyumba yetu. Lakini venye alionyesha nyumba yetu. Akasema hata kujenga sasa atajenga. Sasa nikaletwa kwa ile nyumba ya matope kwanza ikawekwa sasa stima. Nikakuwa sasa nakaa huko tukua na shosho huko. Ndio sasa stima zilianzia kutusumbua. Stima zinapotea usiku. Sistangu wananipepa kuna stima zingine sana huko juu. Tunaenda na huko juu. Tunapigia wajana tuma pesa za token. Hivo hivo sasa. Sasa ulikuwa unaishi huko juu? Sasa nikienda huko mpaka stima sana huko zirudi. Kwa sababu ilikuwa inasumbua. Alafu sasa hiyo hiyo siku stima kwanza zilikuwa zimepotea. Saa 10. Saa usiku. Tukakaa huko tu was. Mikono zangu zilianza kukaa black. Alafu sasa tukaenda na huko juu. Na huko juu siku hiyo kulikuwa na stima. Na hiyo siku ingine stima zilipotea ndio nipelekwe sasa Ronyes. Zilipotea saa 5. Usiku. Saa usiku. Na hiyo dia yote. Embu kaunti aku kuwa na stima. Saa tukaenda kusitavuta njenu, embu level 5. Na iko huko mbali. Tukifika huko kulikuwa saa 7. Tukaenda tukaweka concentrator yetu hapo. Alafu sasa juu ya ile mbalidi, nikafungana sana. Saa huyu anja kukuja, na nikuwa namwambia hiyo wiki sisikii vizuri. Akaniambia kwanza nafaa kupelekwa hospitali. Ndio nilipelekwa hospitali. Hata nilikuwa nimeambiwa nikienda osi. Naenda after 2 weeks. Niliacha hii nyumba ikiwa haijamalizika hata. Plywood hazikuwa zimepigiliwa. Yaani ilikuwa mbali sana. Nikaenda nikakaa huko. Nikaandikiwa dawa. Waja Maura Foundation wakanunua zote. Nao daktari wao kwa wanakuanga sawa sana. Ndio waliniweka sote. Sawa. Nikapona mimi nikasema sasa nataka kuenda nyumbani. Awanya kaniambia hapana kwanza ngoja nyumba imalizike. Ndio hiyo nyumba ifunguliwe na misa. Na fadha. Sasa mimi nimeona Mungu. Kwa maisha yangu juu. Penye sasa nimekuja hapa hakuna shida ya stima tena. Mimi nimefurahia sana. Juu sasa niko nyumbani. Pali hakuna balindi yenye ilikuwa inafanya niko cheka hiyo pneumonia. Kwa hivyo sasa nimeshukuru sana. Hata nilikuwa nimeona life yangu ilikuwa imefika mwisho lakini sasa. Sasa niko sawa kabisa. Juu hata sasa kaunti nikikaitisa hapa. Nitakuwa nikikunywa na straw. Mwai kunywa uji na straw. Utakunywa uji na straw sasa. Pole pole bila haraka. Haya, mtazamaji furaha alionayo Jimmy ni kwa sababu ya Wanja Maura Foundation. Ambayo imemwezesha Jimmy kutokuishi hospitalini na kuja hapa nyumbani. Anasema kwamba akiondoka hapa mara ya mwisho, hakuwa na hii nyumba. Hii nyumba haikuwemo. Anasema kwamba haikuwemo hii nyumba na pia stima ilikuwa inamsumbua sana ila amekuja kama nyumba ni nzuri anafurahia kwamba mazingira ni mazuri stima hakuna kutusumbua tena hakuna kusumbukana na stima kwenda sijui wapi unaona karuninga kako pale mosmos pole pole tu akijionea pole pole taona karuninga kake kikiwasha pale vizuri pole pole na ana matumaini makubwa kwamba sasa angalau maisha yamerejea sivyo ambavyo ilikuwa pale mwanzo na ni kushikana kwa Wakenya ambao wameshikana kupitia Wanja Maura Foundation wakashikana wakajenga nyumba wakamwezesha kupata mazingira mazuri ambayo yatamsaidia anapoendelea kutibiwa afya yake ya mapafu.
Tusikie pia muuguzi ama daktari anasema vipi kuhusiana na Jimmy, na pia Wanja Mwaura Foundation inasema vipi kuhusiana hili ambapo leo tuko hapa, ibada imefanywa, watu wamefurahi, wamecheza, wamefurahi kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo Jimmy yamemwezesha sasa kurejea nyumbani. Niko na furaha kubwa kwa sababu client wangu tumekuwa naye kwa muda sasa. Nimeona size ya improve, sahi yako positive. Kuna wakati ulikuwa unamuona unaona akiwa hana furaha, lakini size energy yake iko very energized na kuna nguvu. Nimeona pia furaha kwa uso wake. Na hiyo ni kitu yenye pia nimefurahia sana. Alikuwa anakuja akiwa amekasirika kila wakati. Lakini saa hii ako na furaha. Kuna wakati alikuwa anasema hataki kufanya anything. Saa hii ako positive na anasema saa hii anataka kuendelea na kazi yenye amechagua ya ku deal na stima, mambo ya wiring. So I'm happy. Wow, hiki kitu kitamu sana. Na hiki kitu kila hivi ni furaha ya kufunguliwa kwa hii nyumba na kurejea kwa Jimmy nyumbani, ambaye Jimmy mwenyewe amekiri akasema leo ndo mara ya kwanza ameingia kwenye hii nyumba. Manake akiondoka hapa hii nyumba haikuwemo. Leo kaingia kwenye mazingira mapya kabisa. Sherehe imefanywa na hiki kitwala ni kusherekea kufunguliwa kwa hii nyumba baada ya ibada kufanywa. Jimmy leo ana furaha sana na shangwe kabisa kwamba he hapa stima, mambo nasema London. Amenambia niko na ka TV kangu pale, niko na kakitanda kazuri, kiti cha kukalia. Nini kimefanyika hasa Wanja? Jim siko namjua. Lakini watu wananijua mtandaoni, wananijua kama Wanja Mwaura. So social worker wa Runyenges ndiye alinipigia simu. Akaniambia kuna kijana anahitaji oxygen concentrator. So nikija huku nilikuwa nakuja kuleta nini? Oxygen concentrator niende. Lakini venye tulifika hata mahali ya kuweka oxygen concentrator yenyewe hakuna stima. Unaona vikifaa kinatumia stima, hakukuwa na stima. So ilibidi sasa ni kwa mtandao. Mimi na normally nachangishanga mtandaoni, sina sponsors ati wenye unasema ni kampuni unalilia kampuni na kusaidia, ni wa Kenya. So nikaenda nikawapatia story ya Jim kwa mtandao, sana sana Facebook. You narrate the story, unawaambia na venye unataka kufanya, unawapatia budget. So tunaanza marathon hivyo. So Jim akakaa na shosho yake kwa hiyo nyumba ya matope. Tukasaidiwa na stima na jirani. Na wakati kwa hii shughuli ya kujenga nyumba kukakuwa na shida ya stima. So ilibidi tumrudishe wapi? Hospitali. Nikaambia kijana avumilie, kwanza tujenge. Ndio akija apate pa kuishi sasa. Pa kuishi na kuna stima. Na zaidi ya yote generator, power backup. Kidogo. Mtazamaji nataka uelewe hapa kwamba Wanja yeye anatumia mtandao wa kijamii ili kusaidia wale ambao ni wahitaji katika jamii. Na ni wengi ambao anawasaidia tatueleza hapa. Na leo tuko kwa mmoja wapo ambaye amenufaika na ile foundation yake Jimmy, ambaye sasa leo ameingia nyumba nzuri hapa. Kuna kitu ambacho umenichangamoto hapo kwamba ni vizuri hii mitandao ya kijamii tuitumie vizuri kwa manufaa ya jamii pia. Sivyo? Ndio. Kwa sababu unaona ime like my wall sorry Kiswahili imekuwa tunachanganya tu. So kama kwa social media yangu hakuna kitu kingine nafanyanga kama sio ya kusaidia mtu. Hii maneno mengine ni vigumu sana ukipata nikiongea maneno yangu binafsi ama kulienda ikawa. Lakini nilichukua hiyo fursa kuwa nasaidia watu kwa hiyo social media. Ulianzaje kuanza kutaka kupata hiyo lengo na hiyo nia ya kusaidia watu kupitia mtandao? Ilikuwa 2016 nilikuwa na rafiki yangu. I'm sure unajua hiyo story. Yule kijana alikuwa kwa street, akakuwa na shida ya dawa za kulevya, tukamchukua. So nikaanza
kuweka picha zake kwa mtandao, na hapo ndio iliweza hiyo story ilivuma sana. Na nilipata usaidizi sana. Sikuwa nafikiria naweza tumia mtandao kusaidia, lakini that particular case ilifanya Wakenya wakuja pamoja, tukaweza kusaidia yule kijana. That was 2016. Kutoka hapo tumekuwa tukifanya sasa case after case. Tunachukua kama kesi ya Jimmy, tunaifanya. Na kitu I purpose to do, sio kwa ati unachangisha pesa tu, unaenda unajengea mtu, la, ni unajua umemsaidia vile atajimarisha kimaisha. Kwa sababu unaweza patia mtu nyumba kama hii, lakini ameachwa na njaa. So, kama kwa kesi ya huyu shosho, tumemwekea tank, ako na maji, atauzia majirani, kwa sababu ni mzee. Lakini at least in a day hata kosa chakula ya nani? Ya Jimmy. So, hiyo ndio kesi ya kwanza. Kwa hiyo nyumba imejengwa na tank pia amekewa. Tumeweka tank. Na si nyumba pekee. Hadi hizi vitu, vyombo unaona kwa nyumba, tumepewa tuna Wakenya. Hakuna kitu tumenunua. Kuna wakati nafikanga naambia Wakenya tafadhali. Nahitaji viti, nahitaji vitanda kadhaa. Mwenye yako nayo, atusaidie. Mwingine naye namwambia tafadhali nahitaji pick up ya kuzunguka ikichukua nini? Chakula. Ikichukua hizo vyombo. Sorry. So ndivyo tunafanyanga. It is a very open forum. Na sasa unajua Wanja, wakati kama huu si rahisi kuamini kila mtu ambaye anajitokeza na kusema mimi nasaidia, tumeni msaada wenu. Kuna wengine wengi ni wakora na wametumia hii mitandao ya kijamii kututapeli sisi wa Kenya ambao tunataka tusaidie. Unafanya vipi ili tuendelee kukuamini na hii kazi ambayo unaifanya, maana ni huduma katika jamii, iendelee? So transparency, kabla Wakenya wakuamini, wakuaminia pesa yao na hawakujui, inachukuanga muda. Lakini vile tunafanya sisi, ni kama tumechanga, tukifanya marathon ya siku moja. Tunasemanga tumechanga hii kiwango, tumetumia hii na tumefika hapa. So every day you update ile progress, inaonekana. Kama ni tulisema tunajenga slab, lazima umake sure umeonyesha watu ndio hiyo slab. So you win trust over time, such that hata ukiambia watu tuko na marathon, hakuna mtu atawaza ati huyu anataka kukula pesa. Yes, kuna hizo challenges. Kuna wenye wanakujanga wakisema unajitajirisha na ili hali sometimes you dig deeper in your pocket to make a project successful. Lakini inachukua muda. And transparency is the key. Ukionyesha watu wamekutumia milioni moja, ndio hii milioni imefanya hivi. Unajua, let's say tumechangisha milioni moja na tujenge nyumba kama hii. Kwa hizo mitandao kuna contractors wenye wanajua inagharimu kiasi gani hii nyumba ya aina hii. So watu with that they tend to trust you, such that kama kujengea gym hii nyumba ni kitu rahisi kwa sababu watu washakuamini. But it took a lot of years. So many years until watu wakaona the consistency of ile kazi tunafanya. So it just doesn't happen overnight. Kwa mfano kama nyumba ambayo umejengea Jimmy, ni ya bedrooms ngapi na iligharimu kiasi gani? Ni ya bedrooms tatu. Mbao ni expensive, though tulikuwa tumekata miti huku kwao, lakini hiyo kutengeneza zikuwe mbao na nini. Na let's say tumetumia 1,900. 1,900 kwa sababu kila kitu ilikuwa juu, and as we don't compromise on the quality, hata kama ni kupeana, we don't do substandard houses, we don't give, siwezi kakupatia kitu yenye siwezi tumia kwangu mimi mwenyewe. So we give quality, we give the best. Kama ni mlango, si ati ni mlango tu ya mbao, si unaona ni za chuma. So it's about 900 to 1 million. So hiyo of course inafanywa kwa, now that we are registered foundation, iko na accountant, iko na board. So after sasa kupeana nyumba, kesho tuko na mkutano, tukae tuone imegharibu kiasi gani, ni mahali tumekosea, mahali tutarekebisha, kitu kama hiyo. Turudi kwa Jimmy. Sasa ukamjua na ukaweza kumsaidia mpaka hapa. Ndio hivi amerudi nyumbani na Mungu amemsaidia, na Mungu amewezesha nyinyi, mmempatia huu mtambo na hata nyumba. Kisha mnapanga nini baadaye kwa Jimmy?
the emergency thing kwanza ilikuwa kupata oxygen concentrator na nyumba na mahali pa kuishi sasa after that we are looking at a second opinion. We get a second opinion from a specialist for his condition. Once you get a second opinion, tujue, we weigh the options that we will get. Tuone vile, tunaweza msaidia. Another thing, tunaangalia, I'm looking for a portable oxygen concentrator. Portable ni ile, anaweza beba kwa mgongo, ndio asikuwe confined here, that he can do his things on and off. Of course, amekaa siku mingi bila kuenda shule, na matumaini yake sio kurudi high school. He looks at his age is past that. Na unajua uwezi mpush kurudi, but akona zile kosa anataka kufanya. His condition, it doesn't define him to be here, to be where he is. Na tumeongea na akasema, anataka hizi kufanya hii kosa ya kutengeneza stigma. Hizo. Sasa, we cannot limit him. After I'm stabilized, hiyo ndiyo kosa tutampeleka. Afanye. There is also a sister yake. Huyo sister yake ndio aweze kusaidia gym, tunamfungulia ka biashara kidogo tu ya kibanda tu, aweze kuuza vitunguu, nyanya kwa soko. So at least ukiacha hii jamii, unajua hakuna siku atai kupigia simu amelala njaa. So that is the future plan we have for this family. Nafikiri kwamba pia Wakenya ambao wanatoa kiona hivi hawata sita kama ulivyosema kuendelea kutoa kusaidia. Lakini pengine kuna yule ambaye amekusikia leo kwa mara ya kwanza, hakuwa amekujua mwanzoni na akasema wanja anafanya kazi nzuri na ningependa kushiriki hii baraka, manake ni baraka pamoja na yeye, atakupata vipi wanja? Kwa mtandao wananitafuta kama Wanja Mwaura, and of course iko na blue tick everywhere, kuna blue tick, so Wanja Mwaura itakuwa very easy to spot because we have been given a blue tick. Kwa nambari ya simu ni 0726-200-126. Hiyo ndiyo namba tu unatumianga. Hakuna namba ingine. Kwa sababu ya watapeli, unapata mtu anasema pia hii ni ya Wanja Mwaura. So niliamua kuwa na namba moja. Yenye wa Kenya, wenye wananijua, wako nayo off head. Haya basi, tuende kwa hii 100 marathon, Na mimi niseme nini, tulianza kusema kwamba moyo wa kutoa. Kwa nini? Moyo wa kutoa hauchoki. Yaani kila siku, manake Wanja anafanyia wengi. Leo kamalizia Jimmy, mwingine utasikia kesho kuna mwingine. Tutaseme timfungie huyo, mwingine akatokea. Tukimbie, tusichoke, moyo wa kutoa, hauchoki kutoa. Tuweke tabasamu kwa kina Jimmy. Unaona vile Jimmy leo anafurahi, Jimmy ana raha. Utajisikia vipi kuhisi kwamba wewe umeshiriki kufanya Jimmy atabasamu? Jimmy leo anasema kwamba mimi nataka kuwa fundi wa stima. Na hapo mwanzoni hakuwa na hayo matumaini. Ni wewe ambao umetoa shilingi 100 yako ikafanya kwamba Jimmy kaweza kuishi kwenye nyumba nzuri hivi, ana mtambo wa kupumua pale, ana stima, hata stima ikipotea anasema kwamba hata hangaika, kuna mtambo wa generator, ni mambo ni safi. Shosho yake kapata tank ambapo atauza maji, hata kosa chakula. Yaani ni wewe uletoa shilingi yako tu 100 tu ambaye sasa ni bei ya mkate. Shilingi 100 tu ambaye imefanya Jimmy ametabasamu. Hiyo baraka lazima tu utaivuna. Situshikane na Wanja. Tuendele kufanya wengi watabasamu, manake hawa wahitaji nao ni wengi. Na si kila mmoja atakuwa na nafasi ya kwenda kumtembelea, kwenda kuangalia vipi. Lakini Mungu anateua tu mmoja ambaye atatembea, na sisi wengine tumwezeshe aweze kufanya makubwa zaidi. Ena Eli Luseno kutoka Embu, hamna la ziada, hadi juma lijalo, moyo wa kutoa tusichoke. Makala Jamii Yetu. Kwa heri.